Hekalu na kuchinja kama kawaida, maanake ni kwamba wanaipika sadaka ya Kristo teke, wanapika Kristo kama sadaka teke, sadaka ya Mungu iliyowanunua wanaipika teke, wanaitupilia mbali. So ilikuwa inawahusu hawa jamaa waliokuwa wanarudi katika ibada zilizopitwa na wakati. So anasema sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa. So mwandishi rafiki anawatia moyo, anawasaidia tu waweza kutumainia kwa Kristo. Yesu hata wakumbukia wala hata waacha. Wokovu ni kazi ya Mungu, yani ni uaminifu wake. Utakaso, kutakaswa ni kazi yake, na kazi ya maombi nini? Si kazi ya maombi ya muamini. Yesu anayafanya haya. Wokovu ni kazi yake mwenyewe, kazi ya Baba yetu Mungu. Ni uaminifu wake kutulinda, ni uaminifu wake ametutakasa. Ni kazi yake, si kazi ya maombi yetu. Ati kwamba tunaomba kutakaswa, tunaomba kulindwa, tunaomba kufanya nini? Ah, hii ni kazi yake. Tudhihirisha imani ndani ya Kristo. Kuamini nini? Kazi aliyoifanya pale msalabani. Mateso yote aliyoyapitia huyu Yesu kwa ajili yetu. Akasikwa, akafufuka katika utukufu. 1 Thessalonians chapter 5:23. 1 Thessalonians chapter 5:23. Wathesalonike wa kwanza 5:23. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa. So si ushirika wako wa kutafuta utakaso. Yeye mwenyewe. Nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. So hakuna andiko, hakuna mahali muamini anaambiwa aombe utakaso ama aombe atakaswe. Wewe ulitakaswa tu wakati ambapo hata huko unataka kutu. Yaani hukutarajiwa, lakini Baba akakusudia tu, akakupenda tu. Akakutenga. Maana kutakaswa, kutengwa. Hiki chombo kinakuwa maalum, kinatakaswa, maana kinatengwa. Uaminifu wa Mungu upo katika kweli ya kwamba ametutakasa. Haleluya. Uaminifu wake uko kwamba ametutakasa katika Kristo. Yeye aliye tuita mara moja na kwa milele. Uaminifu wake unapaki kwamba ametutakasa ndani ya Yesu Kristo. Yeye aliye tuita mara moja tu na kwa milele. Sisi ni lengo na amani yake. Wa Filipi 4:6-7. Sisi ni lengo la amani yake. Sisi ni lengo la amani yake. Wa Filipi 4:6-7. Sisi ni lengo la amani yake. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru hoja zenu na zijulikane kwa Mungu. Hebu rudia vizuri, tutengeneze mali kidogo. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Ile na haimaanishi kwamba ni vitu viwili, kuna kusali na kuna kuomba. Anamaanisha ameanza na kwa kusali ambako ndio kuomba. Kusali bado ni kuomba, ni kitu tu kimoja. Si kwamba kuna kusali tofauti alafu tena kuna kuomba tofauti. Hiyo na haitofautishi vitu viwili tofauti. Maanake ni kwa kusali ambako ndio kuomba. Kwa kusali ambako ndio kuomba. Kusali ndio kuomba. Ni kitu tu, ni neno tu moja. Kusali na kuomba ni neno moja. So kumbe kuna kusali na kuna kuomba. So ukitafuta katika vitabu vya nyaraka, Paulo amehimiza kanisa kuomba kwa ajili ya wengine. Haleluya. Paulo anahimiza waamini waombe kwa ajili ya wengine. Paulo anahimiza ama hao mitume wanahimiza waumini kuomba kwa ajili ya wachungaji.
Hallelujah. Si Paulo hata alikuwa anasema kama pia nami mniombe ama mtuombe, si ni kweli? So manake hapa anapozungumza kwa kusali na kuomba, azungumzi tuombe vitu vya mwili. Oh, nani nipate kasi, ni sawa kuomba hayo, lakini hoja kuu si kwa ajili ya mahitaji tu ya mwili. Ni kwa ajili ya kuomba waamini wakae strong katika imani. Wasiche wakashambuliwa na adui, yani walindwe na wale waovu, maana wakati ule ni sawa. Wakati ule ujue kuamini Yesu Kristo ilikuwa jambo lingine, si la kawaida. Hata watumishi kuhubiri ilikuwa si rahisi. Maana walikuwa wanasuliwa. Angalia bila Petero wanachukuliwa, naambiwa msiruti kuhubiri tena kwa hilo jina. Waamini walikuwa wanapitia vita kila wakati. Wanapikwa. Mnaenda kukusanyika huku mnachukuliwa. Yaani ukisema tu wewe unamwamini Yesu utatafutwa uwawe. Sasa wanaombeana. Wanaombeana ya kwamba katika sila changamoto wawe na nguvu za kushinda. Hata ukishikwa usiwe na wasiwasi ukamkana Kristo. Usimame tu katika imani. So kuna swala la kuombeana kwa ajili ya watu watiwe nguvu, macho ya kanisa ya siti kuwa nuru. Maana kuna miongoni mwetu, kuna wale ambao macho yao bado haioni vizuri, bado wanaona katika kifulifuli. Macho yao yaangaze, yaone nuru ya Kristo, wamuone Baba chinzi yalivyo, waone wokovu wao ulio mkuu, watambue ndani ya Kristo, wapate maarifa ya kumjua mwana wa Mungu, wapate ufahamu katika neno la Kristo. Pamoja na kushukuru. Sinaona sasa pamoja na sasa kuna kusali ambako ndio kuomba, alafu pamoja na kushukuru. Kumbe kuna kushukuru kumo ndani. Kushukuru ni jambo lingine tofauti. Maana watu wamefika mahali wanasema maombi yetu ni kushukuru tu. Hapa amezungumza vitu tofauti. Anasema kuna kusali ambako ndio kuomba. Alafu pamoja pia humo ndani. Baada kuwa tunaombeana watu watiwe nguvu, macho yatiwe nuru, tunaombea walio kizani macho yao yafunguke, yaweze kutiwa nuru, wapate ufahamu, wapate maarifa ndani ya Kristo, wamuelewe Kristo anayehubiriwa kwao. Baada ya hiyo kuna kushukuru sasa. Yeah. Tikiwe naweka sawa. Mstari wa sita huo. Yeah, mstari wa sita kwa tafsiri nyingine ya TKU. Anasema msisumbukie kitu chochote, lakini salini na kumuomba Mungu kwa salini na kumuomba Mungu kwa mahitaji yenu. Kwa mahitaji yenu mshukuruni Mungu wakati mnapomuomba yale mnayohitaji. Mshukuruni Mungu wakati mnapoomba yale mnayo. Sasa kumbe kuna kushukuru pia, tusiache kushukuru kweli. Tusiache kushukuru. Paulo na Sila walikuwa wanafanya nini? Maandiko yalikuwa Paulo na Sila walikuwa wanafanya? Walikuwa wanasifu. Walikuwa wanatuanga sifa. Yaani katika mabaya moyo wako kae na shukrani. Shukrani. Moyo wako kae na sifa. Katika mabaya, katika changamoto. Kuna mambo ambayo inapata watu wengi. Shida ni kwamba unapotoka kwa furaha, unaanza kuingisha huzuni, unaanza kuingia malalamiko, Maandiko yanasema kuwe na shukrani. Hata tunapoomba kwa ajili ya mahitaji yetu, mahitaji ya wengine, wapate kufanikiwa, wapate kushinda, wapate kusimama, nuru ing'ae katika mioyo yao. Kuna mtu mmoja hata akisoma maandiko, ndiye anajua kusoma. Lakini akachukua Biblia akaanza kusoma tu hivi. Akisoma tu verse ya kwanza, usingizi imemchukua. Tuombeane ya kwamba huyo mtu afunguke, atoke katika hiyo hali, afunguke, asome maandiko, awe na nafasi ya kufanya study. Maana maandiko hatuwezi kuyaelewa pasipo study. Tunahitaji kufanya study nyingi. Haleluya. Mfano mwingine, kuna watumishi ambao waje kutumia wachungaji. Yesu amewapa pulpit, amewapa kuchunga kanisa. Hawa watumishi unakuta kwamba anaenda kazi mpaka anakosa, yani anaenda kazi mfululizo, hakuna hofu. Akipata hofu ni ya kuchinyima tu ndio akuja kanisani tena atoke. Naelewa analinda kanisa. Sasa hata apate mtu wa kuomba,
apate muda mzuri. Maana wewe mwili ukiwa mchovu kuomba si rahisi. Wanahitaji muda. Wanahitaji kuombewa Yesu afungue njia katika maisha yao, wapate nafasi. Ukweli ni kwamba ukiwa kijana hivi tumika. Kuna siku ujui ni kazi ipi utapata. Wewe sijua. Kazi, kuna wakati mtu unapata kazi unakuta kwamba huna kabisa muda unaweza omba. Unaingia kazi, wacha niseme, kuna watu unakuta, kuna watu hata kuna mmoja wengine wapa. Mtu anaingia kazi saa 11, anatoka kwa nyumba. Kuingia kwa nyumba ni saa 3 ama saa 4. Na anafaa kuja wapi? Anafaa kuja kule. Sasa mwambie huyu mtu ataomba lini na atasoma maandiko lini? Na kazi anayoifanya usifikie ni kazi ya kukaa tu. Ni kazi anafanya inachosha mwili. Paka mwili unakaa umechoka. Kuna wale wanakuwa wameridhika, lakini si wote wanaridhika. Anatafuta njia kwamba apate nafasi hata ajumuike na wengine. Kuna mtu anaenda mfululizo kazi. Uje usifikirie kwenda kazi mfululizo bila hofu ni cha. Unaweza somumsa tu nje kwa sababu uchaenda. Enda ndio utachua. Utakapoenda utakosa, unatamani sana uko kazini siku kama ya Jumapili, wenzako wamekusanyika. Mimi nimeshaenda kazi Jumapili. Bwana unasikia makanisa tu watu wanaabudu bwana. Na sasa hiyo bwana unafanya kazi, tajiri yuko hapo hapo. Alafu wewe unaelewa kila kitu ambacho kiko ndani mwako ukasikia mahali kina kinaanza kuinuka hivi. Yaani kinapuchika tu humo ndani. Unasikia watu wanaabudu nasema tu gani. Yaani unakosa hata amani. Lakini siku hapo unapenda. Lakini tu kwa sababu unatafuta hela. Maana huko hapo kama si hela, ni hela unatafuta. Sasa hivi tumeile ya kufurahia. Kama unapata muda sasa hivi, ama yule ambaye anaenda kasi asubuhi anakuja saa 9, afurahie. Kuna mtu hana kabisa nafasi. Maana hata tunapokutana ni kuomba njia sifunguke ndani ya kanisa. Watu wapate kazi zitakazo wapa nafasi nzuri. Huu mwili ukija kuwezi omba. Hata mwenyewe utajaribu unakuta wesi. Unajaribu kuchukua Biblia uweka hapo. Yaani hata kufanya strategy unasikia kiu lakini unasikia mwili inakataa. Wewe uta Yesu akasema roho inataka lakini mwili ndio shida. Huu mwili ukishachoka. Hata utasikia Biblia ndio umejikua unasoma lakini unasikia tu na upendi kusinzia lakini unasinzia tu. Usingizi inakuchukua. Inakupita unasema acha nienda. Maana usingizi ni ugonjwa mwingine. Usingizi ni ugonjwa mwingine. Mpaka utoe wewe usingizi. Naelewa kuna mtu hakuna namna ya kuutoa. Hana siku ya kupumzika. Mimi nimeshaifanya kazi hizi, nimefanya kazi hii ilikuwa naenda mapema sana kitako zilikuwa nimeokoka wakati ule. Unaenda mapema sana hiyo kazi, maana saa 12 unafaa umefika na kazi yenyewe ilikuwa uko Ngara. Tunaamka mapema. Na unajua una fare kukupeleka Ngara kule town Ngara. Unapanda mpaka Westland. Alafu ushuka upitie hizo njia za katikati kule humo katikati. Ndio sasa hiyo unaenda mbio. Ndio ufike in the tot. Na ukifika tu hivyo unakuta tajiri ameshafika. Na ukichenawa tu kidogo anakukombanisha. Alafu ukitoka huko hata una fare. Inakupiti unatembea mguu kutoka Ngara mpaka Kangemi. So mwili na uko kazini umeshindwa kufanya kazi, umechoka. So ni kuombeana wala yule ambaye hana kazi. Njia ifunguke ya kazi itakayompa nafasi. Usije katabuka na kinywa yako na kazi yote tu nitafanya. Ikisha utafanya siku ya kwanza, ya pili, my friend utapadilika tu, luka tena unasema hata ndaje tu. Kama last week. Eh. Last week kutoka Wednesday. Nilikuta kupika Friday. Yaani mikono haina nguvu yoyote. Kazi ni sasa kwa kampuni ilibadilika. Yeah. Sasa kuna kampuni nyingine. Sasa venye zana tulianza hiyo nini hiyo wiki tukana yeah. Mandi tukakuja tukafunga maofisi yakafunga juu ya kuna mtu alikufa juu ya corona sasa yeah. Maofisi yakafunga sasa sisi sote tukatupwa nje yeah. Nikufagia unafagia kama venye unafagianga kwa nyumbani ishalo yani kama hiyo Wednesday nazi kwa hivi tu yenye kufu ndiyo nilipika hiyo siku zingine nilikuwa na lana sina nguvu ya kupika yani nimechoka hebu sikia. Na unatoka tu mapema lakini ana unatoka kasini mapema lakini hata nguvu za kupika. Hebu niambie chakula chake cha kukula. Ameshindwa.
Sasa ni Biblia atachukua hata kusoma. Ataingia kwa maombi hata akumbuke mtu kwa maombi. Maana kama nimechoka nitakukumbuka vipi? So hili swala la kuombeana, maana utamkacho katika kinywa chako itakuwapenia tu. Kile unachotamka kita happen kwa maisha yako. Maana unapotamka kitatimia. Unachenga. Tamka, mimi ni siku zote ni kuna wakati nikiwa niko katika wokovu nikataka kazi. Siku zote nikawa nikiomba na mwambie Yesu nipate kazi, nipe muda wa kutumikia. Na kweli ilipatikana. Maana neema inatosha tu vile unavyoomba hiyo. Lakini yote itakapokuja, my friend, itakuja mpaka utafanya mwezi ya kwanza useme sasa. Yaani utakao kabisa umekaa mbali na Biblia, umekaa mbali na maombi. Alafu sasa cha kuharibu sana hata kukutana na wale mnaoshiriki nao pamoja. Maana kwa kushirikiana mnatiana moyo, mnatiana nguvu. Andiko linasema heri wawili kuliko mmoja. Sasa utajikuta mwenyewe umeanza kusumbukana. So anapozungumza kusali na kuomba, tuombe. Kuna wahubiri bwana wamekamatika. Anaenda kasi, anatukanwa. Angalia wewe, fanyi kazi vizuri, mchinga wewe. Wewe usi kama umeshawahi fanya kwa mwili. Chisa. Hili mefanya mwini kazi. Mwini unaza mbafu, mbafu wewe. Sijui nini nini. Fanya hini, fanya. Yani mwini anaweza kuchosha akili. Alafu hebu sikia wewe ni mhubiri anaye tukano, ni mhubiri ambaye Yesu amempa madhabahu. Ni mhubiri amempa kanisa kulichunga. Huko anatukanwa. Alafu uniambie, alafu wewe una expect mtumishi, mchungaji atakuja kanisani akupe neno na kuponya wewe. Ataanza stories akasini. Atakupa stories huko kasini kwao. Maana hata ombi leo utapataje vitu kama uombi jameni? Neno lenyewe usomi, hauna mta mzuri, maana hii akili uchoka. Akili imechoka. Utafakari hata neno wezi. Akija kwa madhabahu anaanza story. Sandoa. Naanza kupigia story sandoa kule kasini bila kuna kuwa. Hii vile na nini na nini, kwa sababu gani? Kwa sababu anachoka. Lakini akiwa na muda wa tuombe, wa uchungwa, wa wachungaji, wa watu ambao wanahitaji kumtumikia Kristo wapate nafasi nzuri ya kumtumikia. Haleluya. Na itawezekana. Wewe utafurahia, kijana utafurahia wakati umepata kazi. Yaani unaingia saa 2 kazi. Alafu saa 9 unatoka kazini. Si furaha jamani. Kwa nini iwezekani? Kwa nini sisi tuliokuka tunaona iwezekani? Mimi nilipokuwa naambia Yesu nipate kazi nitakao kutumikia. Ni kwa sababu ya vile nilikuwa nasikia huko ndani nampenda sana Yesu. Na sitakangi hata siku anataka hata nipende kukosa hata ibada hata moja. Kwa hata kila siku nifuatilia ibada. Nisikia hata nisipoingia mpaka nitafuatilia kulikuaje. Walisema nini? Maana najua kwamba kuna maneno mazuri yatasemwa. Na haya maneno yatanipita. Na kwa sababu haya maneno yako kwa ajili ya nafsi yangu nipate kupona zaidi. So si watu wako full, watu wanafanya kazi. Si mbaya kuifanya, lakini tuombe wapate nafasi pia ya kumtumikia Mungu wetu. Haleluya. Maana ndani ya mioyo yao wanatamani. Si jambo rahisi. So tumesoma, tulikuwa tumemaliza, tusoma Wakolosai 3:13. Sisi ni lengo la amani yake. Tulikuwa tumemaliza sapa kweli? Hatujamaliza. Ephesians chapter 4:6-7. Tafikia 7 ya tujasoma. 7 inasema. Saba inasema. Ilikuwa Wafilipi. Ilikuwa Wafilipi, sorry. Wafilipi 4:6. Nini 4:6 mpaka 7. So soma hiyo 7 nafikiria tutaikusa hiyo. Wafilipi 4:7. Nasema na amani ya Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote. Ipitayo akili zote. Itawahifadhi. Itawahifadhi. Mioyo yenu. Na nia yenu. Mm-hmm. Katika Kristo. Katika Kristo. Soma Wakolosai 3:15. Wakolosai 3:15. Wakolosai 3:15. Na amani ya Kristo. Na amani ya Kristo. Iamue mioyoni mwenu. Iamue mioyoni mwenu. Haleluya. Ndio mlioitiwa. Hiyo ndio.
ndio mlioitiwa katika mwili moja. Tena iweni watu wa shukrani. Pia hiyo kitu ya reta. Amani ya Kristo iamue mioyoni mwetu. Hiyo ndio tulioitiwa. So sisi ama waamini ni sisi ni lengo na amani yake. Tumeitiwa amani ya Kristo. Tuingia katika amani na Kristo. Haleluya. Tumeingia katika amani na Mungu wetu. Sisi ni lengo na faraja yake. Sisi ni lengo na faraja yake. 2 Thessalonians chapter 6. Ni chapter 2:16. Wathesalonike wa pili, mlango wa pili, mstari wa 16. Nasema sisi ni lengo na faraja yake. Faraja hii ni ya milele. Chapter 2:16. Na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe na Mungu Baba yetu aliyetupenda akatupa faraja ya milele. Akatupa faraja ya milele. Na tumaini jema. Katika neema. Katika neema. Hii neema imebeba vitu nyingi kweli. Sisi tunauangalishi. Tunauangalishi. Yesu anatuangalia, anatuchunga. Anatutunza. Anajishughulisha sana kuhusu sisi. 1 Peter chapter 5:7. Anajishughulisha kuhusu sisi. 1 Peter 5:7. Yeah. Huku kimtika yeye fadhaa. Huku kimtika yeye fadhaa. Huku kimtika yeye fadhaa zenu zote. Kwa maana yeye hujishughulisha sana. Hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Kwa mambo yetu. Hallelujah. Anajishughulisha sana kwa mambo yetu. Muamini ana vingi sana ndani ya Kristo Yesu. Muamini ana vitu vingi. Muamini ana vitu vingi sana ndani ya Kristo. Sisi pia ni lengo la maombezi yake. Romans chapter 8:34. Alafu utaandika na Hebrews chapter 9:24. So, soma Romans chapter 8:34. Muamini ana vingi sana. Maana sisi pia ni lengo la maombezi yake. Romans chapter 8:34. Eh. Nasema ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo ndiye aliyekufa. Naam. Na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu. Naye yuko mkono wa kuume wa Mungu tena ndiye anayetuombea. Sawa, yeye ndiye anayefanya nini? Anayetuombea. Amesema yeye ndiye anayetuombea. Hebrews chapter 9:24. So manake huduma ya maombezi ya Yesu ni kwa ajili ya muamini. Ukweli wa kuwa anaishi milele ni uhakika na thamani ya wokovu wetu. Hebu soma hiyo Hebrews chapter 9:24. Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono. Ndio mfano wa patakatifu halisi. Basi aliingia mbinguni hasa. Aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Hapo 25 inasema wala si kwamba ajitoe mara nyingi kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Amina. Haleluya. So ukweli tunapata kwamba huduma ya maombezi ya Yesu ni kwa ajili ya muamini. Ukweli wa kuwa anaishi milele ni uhakika wa thamani ya wokovu wetu. Hatuna mashaka kupoteza wokovu wetu kwa kuwa yeye ameketi akiwa hai kuhani mkuu. Haleluya. So tuna uhakikisho wa usalama wa wokovu wetu siku zote. Tumetengwa milele. Yaani tumetakaswa milele. Na tumetengwa milele na hatari zote ambazo zinaweza kumpata mtu.
hata adhabu ya dhambi tumetengwa mbali nayo. Haleluya. Andiko linasema kuna hukumu ya adhabu kwa hao walio katika Kristo Yesu. Romans chapter 8:1, hiyo unaandika tu. Yeye ndiye kiti chetu cha rehema. Hatuna kosa. Sisi yeye ndiye kiti chetu cha rehema, hatuna kosa ama kumwamini hana kosa ambalo linahesabika mbele zake. Yeye anapoangalia na Mungu anapoangalia anaona tu dhambi ya mwanawe katika maisha yetu. So kosa lako aliwezi likasiti dhambi ya Kristo. Kosa letu aliwezi likasiti damu ya Kristo. Damu yake ilisiti kosa letu. Haleluya. Damu yake ina nguvu. So muamini ana heri kwa sababu ya kumwamini Kristo. Kosa lake linakuwa limefunikwa, alionekani tena mbele za Mungu. Damu kasi ya damu ya Yesu inanena mema kwa ajili ya watakatifu. So ameketi milele akituombea. Yesu ameketi milele kama kuhani mkuu akituombea. Ni wajibu wake wa ukuhani kwa ajili ya muamini. Ni wajibu wake kutuombea siku zote. Huo ni wajibu wake wa ukuhani. Maana hiyo ndio kazi ya kuhani. Haleluya. Mwenye nyumba ndiye huwa anaosha nyumba. Nyumba iwezi kajiosha. Haleluya. Na sisi ni nyumba yake. So yeye yuko kwa ajili ya kusafisha nyumba yake siku zote. Tumsifu Yesu Kristo. So kuhani wake ni kwa ajili ya muamini. Na ni kuhani milele. Angekuwa anakoma kuwa kuhani, tungekuwa na mashaka kama kina Haruni. Kuhani wao ulikuwa ni wa muda. So kazi yake kama kuhani ni kuokoa muamini hadi mwisho. Kazi ya kuhani ni ku make sure kwamba watu wanakaa salama. Sasa kazi yake ni kumwokoa muamini mpaka dakika ya mwisho. Kwa sababu anasema kuwaokoa kabisa. Lengo la ukuhani ni kuwa na muamini asiye shtakiwa. Lengo la ukuhani ni kuwa na muamini asiye shtakiwa. Kwa sababu akina Haruni hiyo ndio ilikuwa kazi yao, ku make sure kwamba watu hawahesabiwi, yani ku make sure kwamba wamefunika dhambi ya taifa la Israeli. Wasipigwe kwa sababu ya makosa. So walikuwa wanajaribu juu chini walete damu na nini wachinje chinje ili ya kwamba mwaka huo wawe na baraka. Nasi hao walipatilika, naye sisi tunakuhani tu siku zote. Kuhani wetu ni wa milele. Ana make sure kwamba tuko salama katika mikono zake. Tuko mbele sababu tukiwa salama kwa kupitia ukuhani wake. Tusimame. Tafikia pole. Amina. Siti kumtukuza kwa ajili ya uaminifu wake. Yesu ni mwema, ametawala. Haleluya. Siti kumuadhimisha. Tusiti kumuadhimisha, tusiti kumtukuza kwa sababu yeye ni mkuu, yeye ni mwaminifu, anatujali. Yeye anatuombea. Ni faraja yetu, ni wokovu wetu. Haleluya. Yeye ndiye asili yetu. Mtu afai muamini afai kuishi katika hukumu. Anafai shabikio kwamba ni naye muombezi. Haleluya. Makosa yanapotokana kwetu sisi kwa sisi, tunajua kwamba ni letu sisi kuweza kurekebisha. Haleluya. Ni sisi wenyewe kuweza kuombeana misamaha. Bali umekosea, tunarekebishana alafu tunasonga mbele. Huo ndio upendo wa Kristo kwetu. Tukijua kwamba anatupenda milele. Amina. Sawa, naweza kusema hivyo.